Wagwan Mdau. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Mdau. Wagwan. Wagwan Mdau. Wagwan. Wagwan Mdau. Wagwan. Wagwan Mdau. Wagwan. Wagwan. Wagwan Mdau. Wagwan. Wagwan Mdau. Wagwan. Ungebuy two tickets sai. Amuna bahati. Kimbia, kimbia, kimbia. Kwa mwaje mama surprise nini dai? Bana yeskenda, yeskenda kwa noma. Nasitu hata mimi. Sikuenda ajui kitu tumepanga watu. Unajua wanafikiria tunaenda tukukaa hivi kuboeka kwa mic ati kuongelesha. Nani sasa sisi? Sasa wanatuona daily tumekaa. Daily mnatuonga kwa tumekaa tena pia tuwaite huko tukae. Tukae. Huko tukae bana. Tunakaa nini? Masaa hakuna. Nikupashana tukisonga na kaa uko na roho ndogo tafadhali. Usikuje. Unaweza kuja ukae nyuma. Ama nje. Ama ukuje urudi. Sasa ubuy ticket. Masema ticket ni wapi kwanza? Tikomatata.com na hustle sasa. Unaenda pale unaweka 3menarmy.hustlesasa.shop. Unaenda hapo unachukua ticket yako clean. Umechukua? 3menarmy.hustlesasa.shop. Itabidi nichukue, itabidi niangalie. Ujabai ticket? Mina atakubaiya so atana. Sina kuangalia. Ujabaiya huko hili? Sina angalia. Toka hapa. Shida yako ni uivu. Niliona prayers fulani wanafanyia mse, nikaona wewe ndio mtu perfect wanafaa wafanyie hizo prayers. Unakaa kuwa na hiyo shida. Wanataka waku detach from your spiritual girlfriend ama spiritual wife. Yeah. Unaona zile zenye unaotanga usiku na have sex na mtu. Nimedinyofala. Nimeota mingi sana. Ayayayayaya. Na uonangi sura yake. Many times ukiwa na hizo dreams za ngono, uonangi sura ya the ngonist. The ngonoa. Ushaiona? Mm. Ulikuwa dija mtu unajua? Mm. Na manisha wenu wala watoto wenye mchana unaangalia wasichana ukiwa mark. Mchana kamezubwa kwa njia wasichana wanapita kitamani. Sasa mtu asiyote sasa pia ndoto unapangia mtu sasa jamani. Lakini yeye mwombi ilikuwa kwa dio. Wana watu nalala kwa mkeka ni karibu na sea hivi karibu na water body alafu wanakata hiyo mkeka nusu mali umelala inakatwa nusu wao baki alafu ipati nyingine nyakuna mtu hii wanatupa. Wanachoma. Sana kudetach from your spiritual sasa wamekata hiyo kitu extra ndo wakata watupa kwambia wamekudetach. Ni unaweza dhani mbona ati nyota yako haifanyi kazi kumbe umeolewa kwa ndoto. Hizo vitu saa zingine hata ni kwa think. Sasa mtu amenioa aje ati kwa ndoto nini sasa? Unaona venye kuna kuanga na good spirit, kuna evil spirit. Nakwambia kila siku unajifanya ngatu. Kuna hadi methylated spirit. Sinikutaja tu ma spirit. Sijaingia za likasto. Hizo najua. Nini mnanitazama? Mbona mwanitazama? Kisha mwanza kununa. Kama nimewakosea, naomba mnisamehe. Ati hapa na hujanikosea. Ninalia kwa furaha. Mapenzi unayonipa sijawahi kupata. Lakini ulize mbona watu wanasikia? Mbona mtu anasikiaga wivu? Ushasikia wivu? Of course, huyu azakuwa jaisikia wivu na hizo na hizo macho. Zina kazi na nusa wivu. Ushasikia wivu lakini. Asha wai, bo hata saya nasikia wivu. Hata za hiki nasikia wivu tuko hapa hiki kiumbo hiki. Mbona mtu sikia wivu? Mbona unaniongelelea? Wewe ujibu mbona mtu sikia wivu? Yako sasa ndiyo wivu. Utaki hata niongee unaniwivia? Ah. Mwanza gani? But ni ukweli nilikuwa namuivia. Namuivia. Okay. But mbona usikia, mbona mtu usikia wivu? Inakuanga ile, ni vile uaminu msako na kitu ya una manze. Unajua watu najifanyaga lakini karibu kila mtu ashaisikia wivu. Kila mtu usikia tu wivu, uwezi kwa usiki wivu. Unless we see normal human being. Okay. Acha basi tuseme kuna tu
kuna venye kuna wivu alafu za kuna ingine wewe yako so umeenda sana so nimekasirikia Trevor ati juu sasa tuseme watch yake ni kali kushinda yangu. Sasa hiyo ni wivu gani sasa? Hiyo ni wivu ina masa. Trevor ngeye katikati tumpige mfini. Sindio? Ngeye katikati? Wivu, mtu kwa na wivu design mali amekuwa amekuweka alafu anapata hiyo bezi yenye amekuweka umepita na kuna kitu kumshinda. Hapo ndio hiyo level. Najua ile mtu ana expect juu 2012 alikuitianga gigi ya mjengo akakupea 70, anafikiria hadi saa hii atakuita tena kupange pange upuze. Bwana. Kwani watu wa grow bwana. Hiyo ndio kitu fulani mtu anafikirianga juu ni easier wewe kufanya kitu fulani na ikuwe rahisi as in wewe kufanya kitu fulani ni easier wewe kwako. Ana feel hadi akifanya itakuwa easy hivyo. Naona kuna hadi watu kasirikia mtu ati jumlisoma na yeye hujamsaidia. Azinio yako sasa ni wivu bwana. Azin mimi naishitu maisha yangu. Sasa hizi siwezi kusaidia. Ni aje sunipe nini? Tuke tulisomaga na wewe. Na wewe. Kuna hizo entertainment. Tulisomaga na wewe but mimi sina tuke bwana. Kuna hizo entertainment flani za upuzi hizo zenye mtu ana feeling ati juu tulikuanga na wewe kitambo. Sasa hii lazima tukue marafiki na lazima nikusaidie. Ni kitambo bwana. Hata unaje huko rafiki yangu. Ama si ati kila time kine mekusaidia niko na yo. Sasa zingine sina tu uwezo bana. Mbona unasimu niko fiti? Mi sina do. Unakanga tu uko fiti. Aje bana. Skini yako ni clear. Auwagi na watu. Usifosie mtu kitu. Alafu atujiongeleshana kama miaka kama tatu. Isi kuna niongelesha moja unataka 1,700. Hey bro. Kuna lipei kunyamaza ama nini. Leski yake. Lakini yo ni abrupt. Miaka saba alafu anatokea tu ati wewe uliomoka. As in una feel hii time yote mimi nimekuwa sijakuwa na wasi naishi around watu wengine wako around my life tena ama una feel mimi ni mlima. So kama kama unataka msee akukope unafahamu kwa mlikuwa in touch na yeye last lean hivi. Jana bwana. Unataka marafiki wako wa kawaida wa kila siku. Design yenyewe naweza kukopesha juu naweza kuja kwako nipate viatu zako hapo nje niende nazo. As in kopa mtu mwenyewe kudaiana itasumbua. Ni rahisi kulipishana. Wewe kama wewe sasa hivi ukikataa kunilipa na kuja na inua TV najua kwako nini bwana. Sasa Troy ataona nini? Hiyo sio utamjibu. Babake ni wa madeni. Unaona huruma hata ya Troy bas. Troy kuja watch kwangu babako ni kuja kwako ni palisema kuna mtu wako hapo hivyo ana watch hapo kwa Melon. Mimi ndakuhurumia man. Kwa nini? Ai bwana mtoto wako ana watch hata kwa Melon. Hivi ndio unatengeneza toxic friendship. Circles. I was going to give it down. Nilicheki jama fulani alisema mademu anakuanga na roho nyingine crazy. Anaweza kuomba 2K agent likumbe anangoja kujaza iko 8K yako na 78. Anataka kujaza iko 8K ya by week. Sasa anakuandaa hapo kuna 2K manze please aki babes. Unangangana manze unene unakopa hiyo 2K. Wewe hatakuwa nayo. Hata ujadishi. Yo tuke kumbe akona 78 anataka ijai kwa 8K by week. Lakini ukweli kuna wademu wengine hata kuna demu najua ananga job but we wish fit kunishinda bro mimi huamka 3 days. Si ni god bro. Bana wewe si god mimi ni mwana. Awe kwani ujui za god. Usikii oh madam hadi kama mat kuna donda wake sasa mwenye akimwonanga hizi mlipisha. Hadi wanaita na beba hapo. Friday kuna chalitua naweza mwambie kama kuna form imeiva. Kuna buda tu fulani anaweza mdrop tu na Range Rover tu hapo mtaani. Azini hey wish fit. Ndio unaambiwa kama mwanaume tafuta pesa, wewe utaki kusikia monti. Niliona video fulani, mwanaume ameshika pombe ya pesa mingi kwa mkono. Ananawa nayo, alafu mdemo anatoa kapu na jamaa anawa mkono na hiyo pombe ikimwagikia yule dem kwa rasa. Alafu dem anafurahi. Ameenjoy hapo deadly. Amefurahi kabisa. Alafu siku moja yule dem atasema iti sasa ameokoka. Nimeacha hizo hiyo kitu inanisumbuanga sana. Ati sasa hii mimi ni msafi. Shetani alikuwa ananitumia lakini sasa saa hii nimeokoka. Check bana wewe toka hapa tulikuwa. Na unajua ni vijana wa kanisa ndio huumia. Juu huyo madam sasa ashapiga hizo usherati zote. Amepiga telegrams juu ameingiza mara badizo kwa kundu. Ame telegram anaingizaga vitu weird. Amesijui ameka tambla kwa tumbo, ametoa matiti anachapa matiti kwa kachumbari. Kuna wengine niliona anasaviwa kama meal, amelala tu juu ya dining table. Amepangiwa tu ndani juu machakula tu.
Watu wanafinya. Wanakula from the source, unasema nini? Alafu, akishapiga hiyo upuzi yote, ati akifika 29 anasema ati ameokoka, saa ati anatafuta kijana wa kanisa. Oh, kijana amekuanga kanisa ni kusoma Biblia na kupanguza kupanguza church. Oh, kijana ukimdara tu kidogo anajimwagia. Hey. Kijana kule bidii yake sina nataka. Kule bidii yake. Oh, mama anakuja huko kanisa no, anakuwa mahambo mpaka anapewa. Anakwaya mbele. Unasikia kijana wangu ulikunda kuoa wewe kijana mzuri sana. Kwanza ukue diko alafu bibi ndio huyo. Eh, poa dada Felista. Kashaenda huko kameharibiwa huko kametembea na kina Dante. Sijua amekiwa chupa. Hey. Manze mbona? Ati sasa ni. Kwanza unajua gig tu. Jim unasema gig. Burkina Faso president ameban kwanza nguati. Eh, imno. Sasa ni zile za Ebuna, niangalie, niangalie. Arada nifunga safi. Sasa jiulize sasa. Arada safi. Sasa nguati sasa watu wanaweza kuiona kama venye watu huvuta bangi sasa. Si ndio? Ukoona hapo? Eh, hebu fanya aje ni ashe hotspot ni chekirada. Eh, huko kwetu ni kubaa, huko watu setiana. Eh. Tuna mtangu, mtangu akunanga noma. Inamaanisha watu wataanza kuuza ma CD. Uko na plug wako hapo hivyo nakuletea yako masa yako hii. Mbona ubana nguati? Uwe msia kwa tuna uivu tu. Uivu ya ni. As in honor, for example, Dan. Uwe, Trevor anakulaga, anakulaga kuku, miss kuli. As in uivu inaingilia wapi. So, we kwa unakulaga kuku, we kula tu. Hey. Mimi ni miss kuli. Sasa juu miss kuli kuka na kazi ya Trevor, pia we uu. Woja ama kwanza na watch nguwati ndinayo. Hey, nikoshua isha mfanya mbae. Mm. Labda isha mbawa keitua meeting. Mm. Na unajua ni president. Ana shanga sasa a council meeting, a council kumbao, aji council. O president ni mtiaji tu bana. Ama mtoto wake yako addicted. Sasa anatumia nchi kupanish. Alishika mtoto wake akinyonga. Sasa anatumia nchi mzima, unatunyima sisi wenye hatunyongi. Kuna sio wenye tunaona for preparation. Bro, si rocket science. Nini unauliza maswali? Mbona unabana ngwati? Eh, president akona wivu bana. Alafu ni Burkina Faso, country hata tujui. As in so far vitu zinasikiaga. Unafahamu one nguati? Ni vitu serious bana, vitu cocaine hivi, vitu drugs. Mapombe fulani zenye zinazoumiza spine. But unajua nguati ni addictive. Kuona pornography ni addictive. Unaweza patu mzee yako 40 bado tu anaonanga porno. Msikia hadi nimeita porno. Kama tunaonaga tu. Hapana. Ile sinema za watu pila nguo. Hiyo kitu ni addictive for real. For real. Nilikuwa nasikia anga time tulikuwa nafanya anga event na the coach himself Robert Burale. Sasa alikuwa tuma mashida kaa hizo. Mzee amekuwa na shida kwa addictive to watching pornography nini mara masturbation. Ni serious problem. Ni kweli. No wonder maybe nafika point o jamaa na ban. Unajua wewe unaona anga starehe, unaona vile kinakodoa macho pale, kinaona anga ya kujiprepare, kinanyonga kikitembea tu kwa nyumba uchi. Ameweka kwa screen kubwa. Hii confidence ya kuweka nguati kwa TV. Ai, kwa TV. Actors wote wataenda hapi sasa. Actors wa nguati? Wa huko hivyo kwa hiyo country sasa. Na ina kuwanga. Kwa na local. Ai, local ya ule za nguati ya Burkina Faso. Cheki ujama. Sikia jino country ati Burkina Faso. Hata wanafikira tu hivyo za Kenya. Hizi hapa lutuli ama. Ai, tunakuanga tumeangusha lakini. Tuangushe sinema ya kawaida lafu ya nguati tunangusha. Bana mkwe serious. Kampuni za nguati Kenya work hard. Siezi enjoy local content. Production. Eh, ni wakwenye tu lakini eh. Azinu msame kuja kwa nguati tena bado ni kama ana cheat. Eh. Anajivicha ficha. Sukwe serious. Toka kwa serious laka. Bado uko na morals na usha tuanguo. Watu wana actual lodging. Tusaka kamera una protect. Lodging tu wanatuhi ni lodging. Izo vitu zi kwa tao hizo lodging. Hizo ndo nyuza tao, hizo zako hizo. Wanaenda kuwa kitu huko. Hey, zangu, tena. Hizo uzi zako, pale umesema. Ni kujua tu. Ulijua aje? Research. Umeakutungu hati? Nikieza akutungu hati na washu. Eto, unatu matako yako tu. Asu washu mnione. Na washu tu wazinili akutungu hati. Unezaenda kuwa. Uki enda kusearch, sayi na manisha weu umekabidi, ona ndai. Utaenda kuwatch. Nini anguati ya nani? Trevor kikambia tesha ipiga anguati ya meseti hivi. Enda kuwatch. Bro, na ikifika tu place yenye ni hell. Uko kwa ukuta uambiwe hiyo ndio option imebaki kwa kitungwati. Uta act. Tunajifanyanga tu hapa morals.
maisha itakuchapa chini ndugu yangu kwa mbili nimebaki. Mutenda hiyo luthuli, maumbu wa nyini. Unaonyeshwa pesa hivi unambao. Mutenda, kwa happy client. Tutakuwa na nyini luthuli, tunangangania hiyo kazi, internship. Eri hata nifanye nikivolunteer kwanza nisilipwe. Hey. Ae, wewe, wewe kutu hoini. Hakuna Dante. Uwezi? Uwezi? Siwezi. Dante. Nyumbani unapigiwa ni kunoma? Ae, unasema nini? We unaeza tulia. Wewe unaeza hata bila tu kwa kunoma. Azihile tu ya sare. Unaeza chapa kama hobby. For fun tu yani, mimi ni kwetu kwa nguati yani. Mbona sori za nguati mimi zinaniangukia. Zote za nginyo. Hebu jiulize, hebu hiyo swali nzuri by the way. Hebu ask yourself. Now meditate. Reflect. I'll sleep on it then. So unasikia bado ni kulala. Unataka kulala na thoughts. Alilala na ile kwela kanga upuzi ati alilala na yeye. Alilala na yeye. Na kama unalala na mtu, si ndio? Ushaamua hutaki kutuonyesha huo mtu. Mbona ukimpost unaweka emoji kwa sura? Anaona sasa anaposting bebu yake kwa Insta story alafu anaweka emoji. Nini? Si anachukua tunakumjua. Anakuambia kwanza umpost, azina tujakulazimisha utupostie. Sijui sasa mbona unamfunika. Wewe mwenyewe mama posoji. As in sofa ungeandika tu caption peke yake bila picha ba. Si ndio? Ju picha nikao uhitaji. Mtoto check wewe si celebrity umepata mtoto. Ati umeweka emoji kwa sura miaka nenda miaka rudi. Check hakuna mtu anataka kuona mtoto wako jamani. Hatutaki bwana. Hakuna mtu kwanza hata amekwambia utupostie mtoto wako jamani. Ai. Lakini ni hiyo kitu lazima ni serious. Ju mimi na feel usipost tu bas. Eh, kama wataki kupost acha nayo. Si umeamua ni kukaa private. Eh, sasa ukae private. Weka tu private basi. Hivo hivo tu. Ama mse fulani amekotoa kinyamaza. All of a sudden tu anaingia tu social media na lia tu ati ameachwa. Azia tu kwa mtu. Hatu kwa mtu. Si hata tujui kitu nini endelea hapa. Azia shida nini mse. Na unaambia nani kwanza? Unaambia nani? Mimi nakufollow ya content alafu unaanza kuniambia achwa. Lakini wadau tunafuatu check on our sick friends. Kuna ugonjwa zingine wajua, si ati ni ugonjwa unangalia msi unapata ati mtu ni mgonjwa. Unapata tu mtu tu beste yako tu, amepost kitu ya ufala tu maana shanga. Yani beste yangu anaga akili hivi. Mika nikona beste yangu fulani bana. Ana postigi memes za huko hivyo 2016 huko. Memes za kitambo kitambo. Zile memes ziko na Kiswahili sanifu. Yezo mami fulani. Maana shanga, umse rada bana. Asi mbona uko hivyo, mbona uko poa? Ni wale watu weka status za mzee majuto. Ni msefani unazenda na ye best friend ya kieshimeshima hivi. Juna juani best yako na mamini. Alafu, uka nanza kucheka sana na watu. Nanza kuchanga. Nini mbaa na ubo eba? Anapenda bado kingwenu. King. Bana. Ndakupiga ye. Check on your sick friends bana. Kuna ugonjwa zingine zenye, si eti za dawa. Azino jamaa tukieza mchapa viboko kama mbili mbili karafiki zake atakuwa tu sawa. Kuna caption zingine naona ngarafiki zangu wengine vijana wameeka. Hadi nashindwa nimba na usitambia watu unanjua. Msikia kanono. Sasa kanono na nyamaza time unaambia usitambia watu hivyo. Huu jamaa unitafuta maneno. Siku moja ndajirusha. Sijutambia nini mama angu wewe. Chipambe. Mama ake unaona na... Wee, uko sawa. Uja mana ishipo. Ukeza jirusha unezani buu. Unaruka ruka nini. Mama waka mekabidia demenda majuu unajirusha. Yeti unajirusha. Bwana tunezongia vibaya kwa matanga yako bwana. Matanga yangu gani? Yeah, kwe kujirusha. Nia mwezi kuja matanga yangu. Kwenu utakuwa wapi kusema? In the spirit. Si ndo watu wako. Unajua hii Nairobi ya kuna mta najapo unaishi. Kuna family member wako mkana najapo unaishi. Sisi tutakuja hapo tuanze kuangalia. Sista angu anajua. Ajui. Sista angu ajui. Ajui. Uli amo kaepa. Hey motherfucker. Utamoga mkuku kwenye mtama bwana. Lakini tutrevo nakua kijana mischievous. Yeah. Mischievous. You are amazing. Con man. Trevo ni kijana mischievous. Con man. Imagine venye tuko kwa harsh economic time, moja maana keja mbili. Unafanya nini nyumba mbili? Sasa hii moja ni ya nini?
Cheki fraka tana mimi acha kusikia huyu jamani taki yangu. Hakuna bwana, ni kitu nimeona hivi na macho yangu bwana. Sasa wewe unataka wapi unafuatana na ile ng'ombe? Mo. Ng'ombe iko na maziwa. Eh, acha niende kunywa maziwa bwana. Utanyonya hii punda. Eh. Hivi kai vizuri bwana. Nilitiki video fulani mdema theme birthday party yake kama funeral. Eh. So watu wamekuja wamepiga masuti za black hadi watu hii. Mish down ya watu. Hadi akiingizwa sako hiyo party yake anaingizwa kama kwa ndani ya coffin, but ni birthday. Okay, mimi na understand. Eh. Na mwenye anacheza na hiyo simu ndamchapa chini. Mimi na understand kuna faa kuwa na ufai ku limit creativity, lakini sasa kuna place nyingine imeanza kwa sababu ujinga. Hii sasa creativity tena. Mbona funeral mbona? Mbona sasa? Alafu utasema ati my birthday was creative. Sasa ati ni idea. Yeah. Alafu mzazi pia unakubali tu. Tuzina ni upuzi. Ni upuzi sana. I see. Usijam. Sini creativity. Hakuna creativity kwa hapo. Birthday gani? Alafu read ni birthday. Alafu unekakaa funeral. Mm-hmm. Sasa kuliku. Nikeke kuna kasanduku sasa. Mm-mm, iye ndo aliletwa kwa sanduku. Sasa keki hivyo nakaji. Anatokea dika kaligraf. Yee, as in sasi, wasi wengine washa tulia. Sasa yeye anatulia huko na sanduku analeta. Sasa wato mekatu chino na ngoja. Yeah. Hawa watu waliatenda. Sinu umeona, umeona, umeona. Tuatafute bwana. Hawa watu waliinvitiwa hawa. Kina mtu amepiga black. Inamanisho ni boy wenyu sana mnamtambua nyinyi wote meamua. Hey, tuetu support boy wetu. Adi mkava yo black. Ama jamu aliena ndo shida. Ndio mnafahamu nitafutia na support ndo napika ujinga tu. Yeye nadhani yako sawa, kumbe ana cheese. Huyu ali cheese. Ana cheese ama ali cheese? Well, shaka. Ode miaka ame cheese. Ede miangu tena. Mspanga kaza nileta idea kai hiyo naweza. Wewe ukipata ashafanya ati ana kusurprise. Birthday yangu ama yake? Birthday yako. Unapata hapo hivi ameunda ma vitu hapo kokeja hivi ametwitter mimi na Dan tumevalishwa mapembe hivi. Sasa nyinyi ndio shida kumbe. Ureza funga mlango hivi nijifiche. Si ya na uriona. Nona gawanumu kwenye onenda hizi mabibisha wa hivi. Hey, mwanume tu wako kwa bibisha. Anavalishwa sijui ni hini hivi hawa hivi. Hey, mse nini mba. Toka hapa. Hey, bro, relax. Ninyine za tuambio. Ama unapata hizo bibisha wa. Wanaume, madame ni wengi wanaume nikawa wawili. Mwajua kukiwa na watu katha, kukiwa ime balance inaka. Sawa. Hey, inge nakatu ulipangwa tu na wamama tu baro. Mama akakwambia sasa wewe kuja sasa baba toa tulia wewe tutakwambia masaa yako to control vitu nguvu kama crate za bia utuletee eh ma vitu hivi za wanaume the man of the house ai unakwambia pango upuzi eh siezi anao hiyo kitu eh siezi hizo ma vitu kama creativity ya birthday ndo zinakuanga zileta mashida kwa relationship so unajua sasa tiju tuseme kandio meanza kudeta lafu ndo una kwa relationship saa her first birthday inakaa msasa yenye mko pamoja. Uh-huh. Sasa unajua ati kama chali unataka control no? Ushinde ex wake vile alikuwa anamfanya yanga. Wanaume ego yetu ni utu huwa. Si wenyewe tutujiingiza kwa shida. Pressure tu za kipu. Wenyewe tu za kipu. Wanaume anza jipea pressure. Ati ya mwana tu pale kumetishoma. Hey, hizo ni mzinga gani? Hey. Nilikuwa naona kwani si hatuwezi ni. Kuna wale tulikuwa sherehe na Trevor wanaume walikuwa wanapima na makende upuzi. Unasikia kitu ya dorime. Sasa wanashindana nani ataimbia dorime mingi. Sasa wanaletewa tu hizo tu wanaitisha. Na hata wenyewe wakunywa. Huu anaitisha tena wanaitisha. Hivyo tu. Mabeshe zao ndo wanaenjoy. Ilikuwa kupima makende zimekuwa kwa ratili. Kuna wasichana hapo. Azin tunajiingizanga tu kwa noma za upuzi wenyewe. So unajua hivyo kani birthday yake kwanza unajua unakushine. Unaunda birthday surprise amazing. Hii time yote wewe ni mjinga unafikiria mtako sana. Mnaendelea for another year. Birthday yake nyingine inakuja. Ng'ombe ulishapiga 100% sasa hii. Sasa hii piga 150 tu. 100% tu. Sasa hii piga 150 tu. Unajua kuna anga kushuka. Hakuna kushuka. The moment unaanza kushuka ana feel nika love inaisha. Eh. Shida zinaanza. Anaanza kutafuta mwingine bwana. Correct. Si wewe umemfunza maisha poa. Sasa campaign, standard imepanda. Ni sawa Simba campaign lakini campaign ukijipea room for improvement. Eh. Hey. Game ya kwanza ya ligi mshapiga na 5-0. Game ya pili bana msipigwe. Ati campaign unasema kila shule itapokea helicopter ya kutoa wanafunzi nyumbani mpaka shuleni. Ah, jamani. Kama barabara tu na jamani. Hamna maji. Ona kitabu basi. Unajua hiyo ni shule.
Kitabu unakumbuka mshiko ana shida za vitabu shule yenu kwa, kwanza mara imama mara mingi. Unapata ati mmepewa textbook ati ni yako wewe na Trevor. Azinaje sasa? Ai, nyinyi mlikuwa wawili. Eti kuna pewa wili wili. Ulisoma academy. Wewe ndio kumbe ukutaka masomo. Ubo ni mjinga tu. Wewe ni mtoto mjinga. Wewe kwa mjinga. Ni wawili mko sawa. Wewe unaongea na ulikuwa na desk yako peke yako kando. Sasa ujinga unatokea wapi hapo? Ah, the fact that niko na desk yangu solely inaonyesha vile ni smart. Inaonyesha vile ni mtiaji. Kwani mtoto anaweza unda desk? Nimeanza kuona. Unaona hapo unakasirika. Unakasirika wenzako wakisoma. Hazina kuuma. Akili ya mtoto mjinga. Tuna tukacheze unakataa. Anapiga lugha yako. Ana insist ati to sneak ukikataa ati anakupiga. Yeye mtiaji. Mtoto mjinga. Mjinga ngombe. Sasa tena unaongea kwa hivi. Ngo unaongea. Kwa hii kwa hii nini? Hata una wazo mjinga. Ngombe kabisa. Pia unachangia mada ya leo. Akula kwa pia. Wewe kwenda huko akula kutalisho umbo eh. Stupid fool. Watu mliepa na shule Trevor muanze kuongea. Waonge nini? Waonge nini? The truth of the matter. Ah, excuse me, my engineer. Hawana time ya kunisikiza at podcast. Eh. Nilisikia my engineer wasikizaje hata radio. Wako busy. Ushaona tu students wa engineering na marula kwa mgongo kwa bag. Ti fulani imesimama tu nyuma mgongo hivi ti. Washa kama mbeba kitani. Lakini wafai kwa na hiyo time. Ju wanatembeanga. Makun sijaiona student wa engineering mwenye ame, ni msafi tu. Awa kwangu wasafi. For real. But bro, nikipata kazi hapo bro, hiyo shida yote. Lazima nijifiche kwa. Ada. Nikapata. Lazima nijifiche kwa muda bwana. Nikapata mechanic msafi na maisha yanaka kazi. Hey, lakini hata mimi hata mimi ningekuwa engineering singe allow kwa msafi. Already cost yetu kuna jina engine. Alafu utaki kutembea tembea ati unakuja daru na BMW wezi walk. Nataka ujue vile difference ya walking na saa kitu kiwa na engine. Unaona ukifika daru uko on. Tufike tu kwa engine kwanza. Hapana. Eh hey, ushaingia tuk. Tuk kila mtu ni buda hadi madem. Ah madafaka ujaingia tuk nini? Wewe umeingia tuk. Mimi nimeingia tuk bro. Uliza mtu yote wa tuk atakushow. Akunanga madem tu kila mtu na engineering. Ai si ndio? Ah huyu jamaa anasema nakupeleke tu kesho nini? Tulikuwa tunashindanga tu advertisement. Tumeenda advertisement hapo za church hapo. Ndio shule sasa yenye sasa iko tao. Iko tao. At the heart of Nairobi. Yenye tamenye tourist wamekuja watapata na student wao. Bwana hiyo barabara inapita hapo inaitwa Haile Selassie. Unajua jamani wa Ethiopia. Ile shule hapana. Ngori madem ni mabuda. Iyo ndo shule moja ni cheki dem mwenye ni buda na kako na kichobi. Dem buda bro mapua mapua uwezi ficha. Iyo ndo shule tu ilifanya jeko watoka feel at least wako poa. Juu kama mnafanya jeko watona feel comfortable mjue nyinyi enye nyinyi mko out mko mbaya. Mbaya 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 kabisa. Umesema jake out ndio nini ya chini kabisa sana ndio ya chini kabisa. Saisa ni took. Huko kwetu kuna kwa na polytechnic. Ushaenda kwa any polytechnic? Kabete polytechnic. Hata mimi nishaenda Kabete zinakuwa kama high school. Hadi dom wako na dorms. Huko ende hizo sides ya accommodation. Tulikuwa na Kabete polytechnic. Huko cheki vile ni madom tu kama za high school. Cheki tu bezi fana watu manika mangua. Za pamoja pamoja tu. Unakuanga useless. You sando dom. Vijana unaumia. Usiki wala vanga uniform. Uko ocha kwetu polytechnic ya uko uva uniform. Azi umetoka high school tu unenda kuva uniform. Niko show anachapuanga wasemangi. Oh, niko show. Sezi stuka. Au chapua. No. Asa wanajifanya, au chapua. Mwezi niambia kitu. Ama falo ufinyo. Sazo kisha toka polytechnic, sa unenda? Ona niuliza mili toka na polytechnic. So, unajua, unajua hizi vitu. I miss jipe mta naenda ba. No, unangazi na kuangatuza hizi makazi ngumu ngumu. Licheki prophet fulani huko Zimbabwe alibaniwa from betting. Acheni kucheka ujinga. Acheni kucheka ujinga. Alibaniwa from betting juu ajai lose any bet.
prophet, anajua prophet Emmanuel. Eh. Mutumwa. He has never lost any bet. Sasa amebaniwa from betting. Si anawambia eni nabia muamini. Haa? Yeah. Uwe mse ni mganga tu bani. Sindio na, eh bro, kuna mganga uitisha majogoza yelo. Uu ni prophet. Prophet ya itishi kitu. Anafanya tu miracles. Oh. Uu kusikia uora alisema kutanyesha India. Alisema hivyo after me. Lakini sikuli nyesha. Prophet Uhuru utupima sana. Ah, hakukunyesha. Na amefika tu hivyo, amefika tu India ati. Ah, kuna nyesha. Usikia nilikuwa niliona. Ni mitu nilisahau kuambia. Ungesema mapema. Ni ile delays kidogo, nilikuwa busy. But nilikuwa niwaambia kutanyesha. Useme mapema tujue. How did I forget? Hakuna bana. How did I even forget? Yeah. Sasa mtu ujuaje ati ni prophet? Si, ukilala unaota. Kama hizi zingine kama daktari, ukishasoma ugraduate unajua uko certified unapoa hiyo certi ya nini nini unanipata. Mm-hmm. Sasa prophet, mchungaji pia kuna kuona school of theology. Mm. Prophet, unanotice haji weni prophet sasa. Azini inakuonyesha weni prophet. Utaitua, weu ujaitua. Ujaitua, ukitua, utajua. Na nani? Ai. Ai. Kazi bro. Ya Bwana Bwana anajifanya. Manabi wote kwanza mara mingi wananziaga jela. Wakati nilikuwa pale dani. Mungu akanikujia. Usiku mmoja. Usiku mmoja. Usiku ndio. Usiku mmoja Mungu akanikujia. Wote kuja usiku. Akaniambia Frank. Niliona kama mwagaza fulani yani ulipita yani. Nikahisi kana kwamba roho yangu inatoka moyoni. Huko mtani kwetu kuna msifanya anajita nabii ati anatomea vile kitamba alikuwa gamuizi akashikwa akaenda jela sana atembeaga na sanduku. Akona watu kumbe. Sasa sijui sanduku ni ya nini? Sijui na symbolize nini. Bana atembeaga tu na sanduku. Pengine anaweka chini anaanza kupreach. Ati venye alikuwa gamuizi akaiba akaiba alafu siku moja manze mapolisi wakatafuta yeye na gang yake atijua akajificha penye kuna masanduku. Sasa ati akajificha ndani ya sanduku. Polisi akafungua hivi, akajifanya yeni, maiti hapa hivafa, akastua polisi. Ha! Ati polisi akastuka, wakambia wenzake wahepa, tu wakahepa. Sasa hiyo ndio message yake sasa nakujana hapa hivyo history. Anasema, after hapa hivyo, akatoka, akajaribu kukimbia, wakamshiko kumbele, akaenda jela. Lakini akiwa jela, Mungu akamkujia. Akamwambia nataka eneze injili. Sasa natembeaga tuna sanduku tu. Akona tu wawili wakuibeba. Uwe ni wanaku sama huku Nairobi. Huko naku huko. Ah, kuna mwingine ukuru ni mwendo wazimu tu. Nakuru ni mwendo wazimu tu. Alikuwa anatembea nini Kenya? Hah? Kenya yote? Niko sure ushaiona huyo fala. Ngoja ushaiona huyo ni huyo same. Ushaimuona? Eh, but hiyo story yako ya Nakuru hiyo ni different na ya Nairobi. Ya Nairobi ni aje? Nairobi ni gani? Ni karibu tu na yuko tu nafununiza hiyo but si same. Okay, Nairobi ilikuwa mapolisi wangapi? Labda number ndio shida. Wewe ulisema wako walikuwa na mapolisi wangapi wenye walimshtua? Wangapi walishtuka? Alisema tu alifungua akajistusha. Okay, labda yako sanduku lianguka yenyewe wakakimbia. Yako sanduku lianguka? Hapana. Lakini sasa na bigani iko hapo. Huu ni mwendo wazimu tu. Amekata tu kumeza dawa na kuoga. Na tusumbua huku na mastori mingi. Upuzi. Nabii gani? Ai. Kukujua na Bwana. Mimi yote mwana kujua ndo sijua na fa record wa video call wafanye kitu tu. Juu wote kujua tu lakini hakuna mtu mwingine akona evidence isipokuwa yeye. Nikao ile mwingine ametoka kwa atuambia ati mwenye tena. Ati anapiga simu ati anaongea na heaven. Eh, akona namba ya binguni bwana. Ati hapo ni binguni. As in mzee alisema akona direct call to heaven. Weka loudspeaker tusikie. Unasema shida. Ah, Saja anaongea na mimi. Si loudspeaker ni kusema nini? Si mngongea naye huko umbo wewe. Si umekuja hapa ndio na Saja. Naye kwa ofisi yako ndio. Si ndio kuna shida. Enda boss. Get out of my fucking office. Ai ai ai. Unaita kanisa ofisi. It's my office. Lakini get out. Ma pastor wengine wanafanyanga Christians tunakaa tumechizi. Juu hizo vitu unafanya hiyo si Christianity tipsi. Hizo ni unadu hapo hivyo. Hizo ni nini unafanya? Umeona video fulani hiyo church ni ya pastor mama ati tem mlango wa gari nafunguliwa kila mtu anapiga magoti kwa kanisa mzima sasa anaingia kiwashika kichwa mpaka afike huko mbele as in bana hiyo si Christianity wewe umechizi unafanya watu wanakaa wamechizi acha hizo alafu ume notice siku hizi Christianity inauziangwa tu watu wamesota
Ndio maana ukiangalia huko kwa slums huko Kariobangi kanisani mingi, huko ukiangalia madhare church ni mingi sana. Si wachungaji uza hiyo kutoka kwa shida, si uko na shida. Uko na ukiwa na shida unafaa ku seek help ya. Yes, a God. Sasa nyinyi ndio mko na mashida daily na wanda hizo places ndo churches ni mob. Na watu hizi grow juu pesa zote unapata unaambiwa kileta church ndio unabarikiwa. Eh. So kila siku pasa anakuzianga tu hope. We leta tu ukipata kidogo, we leta ndio Mungu akuongeze. Hiyo kidogo uko nayo usione aibu. Simama nayo. Naomba ukuje mbele. Na kila mtu anipe 1000. Mimi sielewi vile watu wamekuja church wako na shida. Alafu ndaka kwanza wakupe 1000 ndo waombe. As in kutoa sadaka ndo inaonyeshanga kama wewe ni Christian ako serious. Uko serious na Mungu kweli utoe sadaka wewe acha. Mimi asa uenda kukaa kwa hiyo kanisa wanakaa wanasikia hadi inaisha ndo sielewangi. Na zinajaga hizo chochote mnakitalo. Hizo zinajanga mba. Sielewangi. Kwa nini? Mimi kama mpaka saa hii kuna watu wanaendanga church ya Kanyari wanakaa hadi service inaisha mimi bado nastuka. Ama naambiaga nini? Maybe kuna pato mzuri ya Kanyari yenye tujui. Tunafaa tuende. Tuweke Sunday moja tusikie. Mimi ndaenda nani huyu mwingine huko ana makelele, huyu tuna nganga. Huyo. Wapepo wa King Kalala, King Kaka. Nataka kwenda kwao maakta. Anipe role moja hapo antoe mapepo. Nyisi mnanijua mtaona mjeni jokes. Lakini ile acting ndapiga pale na kibuda. Tapiga serious, nataka hadi akitoa hiyo pepo niende niruke ni dive yetu mama kwa mgongo. Ile tu pepo, pepo gongo, pepo gongo, pepo gongo tarakoeleza wafurahisha pale. Mnashangaa mtoto wa pepo manini. Nazo bambisha dule jamaa nsimamishe. Pepo unataka nini? Gongo. Gongo tu. Zopuzi. Jupia. Pepo wa mgongo. Ushai notice. Ikuangi raisi wewe kukonfront nini mchungaji wako. Azini pastor wako akiweza fanya kitu mbaya. Amwezi enda kumuambia ya hapa pastor ulifanya kitu mbaya. Kuna diyo fear ya mchungaji ni the holy one. Unajua yeah, siyo saa huu ase ni binadamu tu pia. Hey, wanaweza make mistakes. Wana make two mistakes kaa sisi. Bada tu muulize tu pastor bana pesa ilienda wapi. Tulitua mchango hapa juzi. Ati you are questioning the power of the servant of Lord. Kwa wagani buwana. You are questioning the servant of Lord. Pese kwa wapi buwana. You have trust with God. Kwanza sikuwezi mtoto waka tena study Australia. Imekuwaje mchungaji. Toto are the servant of God. That is like Jesus Christ. Ah, cool. That is like Jesus fucking Christ, brother. Abana hakuna bana. Alafu tuko hapo. Mimi kwanza nikikupata tuko hapo daddy, mami. Nitakugonga teke hapo na daddy wako na mami. Huyu ni pastor una daddy. Anaitwa daddy mami. Mpaka home unaanza kudharau wazazi wako sasa juko na daddy, daddy mwingine sasa. Usikia sasa udu hivi mpaka unapata mshahara unatoa do unaenda unabaiya pasta wewe ni mdemu unabaiya pasta mshipi na viatu namletea wewe sasa umepata bwana ndio pasta kama chali yako wewe umepata bwana wewe unajifanya tu daddy mami tunabaiya pasi wale tapo namletea wewe mdemu lakini ndio baiya mtu mshipi na mashume kwa kumwangalia hapo kwa waistline for a while ama lasemu kifungua mulingangana so unatafuta nyandrai jumbono ni baiya mshipi. Na unaita mtu daddy tena umembaya. Unabaya babako mshipi? Hapana. Babako yeah. Unaweza mbaya but unajua si daddy daddy. Hiyo daddy hata watu wanaita daddy mabosi wao. Mtu anaita tu bosi wake ati daddy. Au unajipendekeza. Leo daddy hajaingia. Hiyo mshahara utaongezwa ndugu yangu. Hiyo bidii unaweka hivyo. Mshahara bado upati bana. Hawezi ita bosi wako daddy. Mbona sasa mbona? Si ndio baba wa nyumba? Na nakulipa is the daddy. Hiyo kitu ni ugonjo, ni cheki mse fulani. Mzee tu, dan, mtu mzee. Mtu kama miaka akonayo kidogo, ni kitukaa 39 hapo. Mzee tu. Kijana mdogo ameingia TMCMCA hivi ametugotea gotea hivi manzee, ametuambia niaje mkofiti. Tama anaenda hivi. Sasa anataka kumwambia kitu na ati mzae, mzae. Cheki mzae. Acha mchezo wewe. Si ni heshima. Mzae tena nini? Pesa inafanya baba ya mtu mtoto. Nyi si ndo mmeniuliza hapa kama respect ni nafaa kuheshimu mtu akona dona mwenye ana simheshimu.
Atuna respect maana kuna dona mwenyana umheshimu. Kuhusu ku respect mtu wako rich. Ulikuwa anauliza nikakwambia hata ukipata dondo mimi pia ndakuheshimu. Sasa wewe jamaa si anamheshimu juu yako na do. Mbona nikuheshimu na una do? Umeshachekea wewe wenyewe ati yeye uheshimu mtu atoko na pesa peke yake. Kama una pesa heshima yake uwezi pata. Makosa iko wapi? Tunaongea nini? Tunaongea nini na una hela? Tunaongea nini? Kwa hivyo heshima iko na price. Si ndio eh? Ni how much? Ndio maana respect is earned. Fucking earned. Auna share tu bwana aenda ukae huko. So respect zote zinalipiwa. Eh, zote. So ukipata tu mse mwingine tu mse tu random tu hivi as long as unaonana do unamwekea ndole. Ndinywa. Trevo kuna upuzi kuna rombaya. Rombaya ama ni mjinga? Nyamu na dom nataka heshima. As in sijao na watu wako entitled kama nyinyi. As in done, hauna do na unataka nikuheshimu. Wewe ni motherfucker sasa. As in wewe ni nani? Wewe ni nani? Siku napata do enda kuheshimu. Eh. Lakini hapa hivi katika hapa katikati tunaongea nini? Sasa wewe unataka nikuheshimu siku mimi napata do. Eh. Wewe utakuwa deadbeat. Wacha na hoja. Nikipata do pia mimi? Usiongee na hoja jamaa. Atakuambukiza hiyo gonjo ya ma deadbeat. Nyinyi maumbu. Nyinyi mnataka heshima na mna shit. Eh, nyamaza huko. Cheki ya mafala. Endeni mwekele kazi ya kule heshima mnapata hapa. Drake akisema bridges burn, tables turn. Huyo ni Drake ako wapi? Eh? Eh. Canada. Tuende naye huko kubanye bridge yake uone. Anikukua tu hata. Pia ataongea na wewe una shit. Ndio maana ataongea na Jay-Z. But hiyo inaeleweka. Unajua ukisema uwezi respect msemonyana do nikao nasema ukiweza tuseme uko kwa situation fulani kama mse kama waiter tuseme for example tuseme uko na do mingi sasa kushinda waiter kwa hiyo bezi umeenda sasa unasema utamuonyesha madharau simply juana do waiter unajua hiyo ume sasa umeanza kuniingiza kwa mtego juu hapo ni kwa line of work hapo hako kazi ndio maana nataka kukupa situation juu uweze sema ati as long as una do siwezi kuheshimu ukiweka situation kama hiyo ni sawa wewe hapa bwana hakuna bwana una kitu sahi aliko Dangote akiingia kwa hii room kati yeye na mimi utaheshimu nani? Ai si Dangote bwana. Sasa tunaongea nini hapa? Wewe motherfucker tunaongea nini? Motherfucker gani? Wewe unaanga tu. Tunaongea nini? Wewe unaanga tu heshima. Tunaongea nini? Wewe una heshima. Wewe hapo ni. Huyu jamaa ni pretender na ni good actor. Sasa shida ni mimi tena. Pretender. Wewe ni pretender. Psychopathic symptoms. Shida ni mimi tena. Shida ni wewe. Ukifikiria hiyo story na angle ya heshima in general, hiyo statement yako, you need to retrieve it now. Cheki mwende mtafute dom kama. Wacha upuzi. Wewe time wenye uko na do, ulikuwa unataka watu wakuheshimu. Sijaenda kulazimisha mtu aniheshimu. Sijasema kuenda kulazimisha. Ulikuwa una expect msada kuheshimu, as in una expect mse. Ndio maana kuna kuna vitu kama profile mtu juu ushaassume ushajudge umse manzee anakakuwa hivi na hivi as in hiyo ikupay authority sati atumse sasa mheshimu juana do monte bana una share toka hapa sijui unaongea nini na mimi sikunda kwa na do check tone ujamaa hapa sikunda kwa na do sasa niambia share tumesikia oh my god ujamaa ukimlipa unaweza mbaka. Uy. Ukinlipo na nbaka ni kusema nini? Kila kitu price ameka tu pesa. Pesa tu pesa. Hata lazima tukibonga ile story flani ya sijui ati mtoto mzazi wake akutokea. Ati ai si nilituma pesa. Hadi wewe unafikiria maisha ni pesa tu. Ni pesa tu. Si kila kitu ni pesa bro mnasema nini? Ni pesa bali pesa si kila kitu. Madhafaka mwanza kuongeka madhafaka. Bombo. Kila kitu ni pesa Trevor. Sasa tuseme saa hii mtu wako hapa anakuambia nataka kupatia $10 million. Eh. Akudinye matako. Under one condition. Wewe nyamaza na matako yangu ni hivi. Wewe ndio umesema. Wewe nyamaza. Panua kundu. Wewe nyamaza wewe. Unatakupatia hiyo do under one condition. Eh. Kesho asubuhi usiamke. Ah. Si pesa ni kila kitu kundu jamaa. Hii ni mwenye anataka sana pesa. Ona. Hiyo ujamaa staki. Trevor. Pesa ndiyo hii. Kesho asubuhi amke bwana. Mbona utaki pesa? Simusema pesa money, kila kitu. Mani si pesa kila kitu. Nachukua. Sanda du. Situlewe hiyo day. Usikitu kiza tafuta pesa tuneza dinya Trevor. Staki lakini. Staki. Bro, mi mwezi fika bei yangu nyinyi.
Unaona akona bei. Hadi yeye akona bei. Totanga tu mashahidi wote. Ikifika tu hivi Trevor panua. La kualisha deni. Sasa kubali. Sasa kubali. Tuna tunachukua loan. Huyu. Wewe umeka effort sana. Hadi loan. Tunataka kuonyesha venye pesa si president ya kila kitu. Iko bwana. Nini hapa ndani sido? Guza tu. Shida, unaona hii gonjwa Trevor hii. Unaona kucheka anga pesa kama ndio number one priority kwa life yako. Mm. Sasa zingine utajipata kwa wrong side tu ya life mara mingi. Kwendeni, my advice watu wananga pesa zinakuongeza ujinga sana. Mauni ulichikile riba. Mauni ulichikile riba ya ule mdemone. Alikuwa na organiziwa job ya kuenda kudinyu alafu atalipoti 5G. Ayo date. Mm. Ati alikuwa na organiziwa job ya? Kuenda kudinyu. Ni job? Ni job. One of the oldest careers on earth. Prostitution. Wewe sikia ke huyu jamaa anasema. Hii ni umalaya. Yesi kitu kingine. Sasa huyo mse mwenye alikuwa anamconnect, huyo madam kwanza alifaa kumlipa 5k ya connection. But akaambiwa hii gig ikiiva utapewa 25 Gs, but ukikubali kwenda raw utapata 45 Gs. Hey. Plus blow job ukiweka hapo inaingia 45 Gs. Per night? Eh. Hey. Akakataa? Si akaenda. Sasa kufika huko si sherehe pale 1 2 hapo vinywaji 2 3. Blow job 3. Mambo ikachemka hapo wakachapa. Hii ni wanachapa. Kumalo. Kachapa. Wao jamaa kamshuaje? Leo ni kufinish kumalo. At leo ni kufinish kumalo, kufinish kumalo. Oja maka mwambia, ukikubali kulaladi kesho na ongeza tao tano juu. Ai, tao tano juu kulaladi kesho na manisha kioga atajikausha na t-shirt. Jusi hakuna tawilio demu uko. Iyo kichu ya kuoga no mina nsumbu wangu, wangemongeza iko tao kumi. Tulia. Watu wakachapa, wakachapa tena. Ei, hey, mbaka ikafika mali huu mandamu akakuwa, akakuwa namu. Natamelia manao. Madamu kakuwa nao mbibu. Ayo bado wanaumauma tu bado yani. But kwa hiyo process kuna mali umu madamu akaluzu. Ako arada hivi. Safi nye asubuhi hivi anamuka hivi. Hey. Mama Safi anamguza. Hey, rada riyangu hapo. Kwa aje. Ndo wanakumbuka. Ay, kumbe ite miotu madamu alikuwa meleto kwa Airbnb na uja maa ameenda na ajalipa. Ajalipa BNB ama ajalipa ODM? Ajalipa hiyo kitu ya kususu na tulikuwa tumeagree. Hadi nishalipa. Lakini si amelipa nyumba? Amko ende home. Lakini hujanifanya. Imagine angekuwa ajalipa hadi nyumba amekuwa chapo ndani. Unajua ndo alipa hadi hiyo nyumba? Lakini hiyo si fiti. Jo tuliagree bana. Mimi nileta product. Ngoja. Si ulipie tu product. Lakini ulikuwa umesema ati mtu alimconnect. Si gig. Ende adinywe. Ni gig. Aje. Eh. Bwana nini usikia hapo Trevor? Asi nataka kujua inawaka aje. Si unalipa unapeleka kuma, nikaa kununua ndizi, umelipa unapewa ndizi. Asi kuna agency sasa pia. Si mimi na kuconnect, najua mtu mwenyewe amembao. So so kuna madam the chief mbaoist. The head of mbao. Mwenye anajua watu wanataka mbao, watu wamembao. Alafu sasa yeye anatafuta madam. Sasa anawa dispatch. Ni gig. What? So ama, do inaenda kwa agency ama do unapewa direct? Ama utachukua kwa agency? Sasa inadepend na agency. Wewe. Kuna terms. Sasa kama kwa hii. Kuna terms? Si inadepend na agency. Azini kazi tu vizuri tu kama tu ya kisani ya kuna terms. Kuna hadi saa hii tukiingia hapa kwa mtandao kuna base tukienda. Kuna mtandao? Tunaweza pata mademu nyo kwa round. Na mjaini shuvitu kama hizi kwa hii. Ukienda kusema hivi watataks kuma. Taribu. Unajua unafanya na organization mzima? Ile maisha kuna chief director nani lakini bro mkoani na app ah si unaona kama sasa hivi tunaweza tafuta mademo wa Thika Road na si tutafute CRM hapo Gumba na uko on the no wewe unajifanya unajua umbwa unafikiria tukujui wewe huyu jamaa si anajua anajua alafu nini unyoto wananunua hizo vitu za 45000 na kudanganya kanga mkono juu mapaja hivi unajua hiyo 45000 done. Da wewe nyamaza usaidie. Sina depend na client sasa venye tumeagree. Dan wewe chanue.
hii kitu ni busy for real. So in short saa hii mimi naweza ni kama naweza order ni ka glove. Eh. Hey. So saa hii niko on. Eh. Hey. Ni show. Hebu peana hapo ni show you up. Show you up. Acha nikuonyeshe hapo. So unaweza chagua hadi type unataka? Eh, hey, si naonyesha hapo hadi anakupa vitu anaweza offer. Ukwangi, ukwangi rafiki yangu. Ah, wewe si unakuangua morals juu mama yako ni deaconess. Sasa hii imetokea wapi bro? Tunaongea. Si unajifanyanga hapa ti clean clean nini? Okay, ni mama kuharibika basi. Hey, find me, you know where I am. Peleka simu ni yake application ya ngono. Kijana acha kuninyima starehe. Kijana wacha kuninyima starehe kwa hii maisha. Ndio sikuizi unaonanga demu mwingine anaga shughuli mingi but kuna siku utamwona kasku mbili ako job na kodi na need sana. Yeah, anashitu poa ni msafi anavanga. So hiyo ndo job. Eh, hiyo ndo shughuli yake ya daily. What? Just jiona waste na miremo endangi kazi. Eh. Hey. So time zenye hizo giga kuna sasa wanapiga zile za mtandao zile za send a 100 bob I show you my hizo ziezi waka. Asizi ndo siku zenye hakuna hiyo gig nyingine. Sasa kuna wenye wamesha hiva sasa. Wako sasa zile siku za COVID walikuwa wanafanya nga hivo online. Mkumbuki hadi kuna keja fulani masaidi walienda huko kuchambua wakapata madema kuko wengi na ma kutotuma ring light na makame nje. Ncheki, ncheki demfana na narrate story yake pale vo TikTok. Analia venye walitafutiwa gig ati kuna wanaume wanatoka pale Tanzania. Wanataka mademu wa Kenya. Vidosho. Vidosho kama wa sita. Ati wakendeo bezi hivi waka patana. Huko milimani, kilimani huko. Lazimi nge kwa kilimani. Waa mafala wakaanza tuwa tima ritual. Stima off. Stima kila mtu. Pana. Ati maata kushika, ata kushika. Ai. Apo agency menseti. Hey Dan. Yoni hapo. What? Weleta wewe. Monty. Wanekadi age? Eh. The fuck? Aina, kuna mamomo wa ma 38 hivi. Si, bado tino tumeanza. Ndo page tumeanza fungua. Ai, mister kia ma teenager. Au kwa na au maliza masmoki kwa frija wa nakulanga. Teenager kwa dole yako na appetite. Yako na manjana, mkasubiwa tapaswa mayai mingi ya pana. Ini mwenda wazimu. Ati 23, kwanza kona energy, aneza pika ngise. Si kuna jama wangu kwa mekuja kunililia. Ati. Dan, so ulijuaje kitu hiko. Beshte yake alimuomba keja. Alafu kakamu na mdemu. So after mashuguli ude msi anajua ukuni kwa ubo yowake. Haka pika mayai na haka kunyo soda. Sasa uja ama anadai beshte yake. Weo mina kupia location, una kuja kuchukua di products. Una hadi kula. Ilikuwa tu bed only, man. Wame chukua bed and rent. Bed, breakfast and rent. Hey. Lakini Danu lijuaje kuna hiyo kitu. Danu umearibika. Hapana. Vitu zingine ni nini Nairobi? Vitu zingine mafatu kuu unajua. Masikia vetrefa menyamaza. Wewe unajua wewe kwanza si friend mzuri. Wewe usaidiangi your friends. You see I can learn something from that. Mimi kila time to get married mnakataa. Tukinyonye wewe. Cheki huko. Uko na miaka ngapi? Uko na nyofa nyofa ni kwa sababu nini? Yaani ucheze huko. Kama unanga miaka ngapi? Kama unanga kitu maana ya kusema kwa hiyo. Mama amekwambia ulete mtu hajakwambia. Mama nani? Sijaambiwa. Amekwambia hajakwambia. Ni wangu hajaniambia. Amekwambia hajakwambia. Hajaniambia. Sasa sisi mnakataa. Eh. Tafuteni clips. Bwana usoi tafuta advice ukose utuambie upuzi tena. Tuambie ujinga kama. Kama una advice nyamaza wende ulale. Ingia kimaje. Na una shout tu. Unajua watu wangapi wanaona hii podcast? Oh Trevor. Ni wewe ndio? Kijana mdogo. Unaanza kupenda raha. Ai siwezi. Ndoa. Amtayoa. Nitawai, but zai, we. Mr. Wai. Nitawai. Ndakuwa celibate. Wewe sasa. Okay, sasa. Utakauka kwa kitanda kupumui. Uwe, tunayishu utu hati kuna emergency. Anaswe, tunadidi. Atirizo, anajafinyana. Finya tu bana. Wena uwezi survive. Uwezi. Atamini unayapi yangu. Dan manze, thanks.
Sasa si hata ni wa Mirema pekee ama ni kutafutia wapi? Mirema ndo ndio nini? Ndio tukutana naye nikienda kubai nyanya anze kuuliza how was last night. Si ndio unachuna the low hanging fruit. No anda unashikwa wewe. Mjinga kabisa. Come learn. Nakuchapa. Stupid. Low hanging fruits. Na ukidanganya na jina yangu niambie bwana. Wewe unajua umeoa alafu unadanganya na jina yangu na uniambi. Mimi napigiwa simu hapa naulizwa. Story ishaanza. Eh, mambo mko katikati huko kumewaka mimi nasuta naulizwa. Jaribu kwenda kwa hiyo application wewe. Nini sifanyi kitu. Nipe. Simu ni ya Dan. Oh. Ni cha hivyo. Mwenye simu hajaongea. Dan unaweza nisho vile naweza connect watu wengi kwa hii biz. Kuna wamadimu wamekuwa kinisumbua na watafutie kazi. Kuna ya maboy? Hey bro. The moment ulizaliwa ukaitwa mwanaume wewe utateseka. As in makende zinakuanga tu available. Sijui una mali eti sasa wasichana wamesimama wanatafuta wanaume sijaiona. Hakuna anga male prostitutes. Wewe ushaiona huku Kenya. Eh, alafu inaweza kuwa hiyo kitu sana my new research. Munipe 2 days, 2 working, 3 working days. Wana tudharau. Mbona kuna male prostitutes? Wana dharau ngono yetu. Wanaume tunafaa tuchangamke tujambe. Labda wanaume wenyewe hawana confidence ya kuwa prostitutes. Hapana. Think about it. Si tunataka ngono. Alafu maji hii unalipwa. Ai. Hakuna tiezi kwa wanaume wataki. Nando shida ya kulipwa ni mtoto anaweza lipa. Ndio nimekwambia no danger kuwa na price tag. Mtu yote anaweza lipa. Si alipe, sino maana niko hapa nje ama. Ndio nasema si same na hizo dingine tunapenda ngono, tutapata kitu. Hizo dingine Yesu unapenda ngono na adu nalipo, but mtu yote pia anaweza lipa. Alipe bwana. Takata. Mtoka talala tu na mzee Kobe. Si hivyo. Si tuna ana living ama. Not until iko illegal kabisa. Kabisa. Tuna ana living. Woni better than msaenda kuiba. Na anaua. Na prefer nani? Usianze kuingiza wezi. Tunasema hii. Wezi watachapa kukando. Lazima tu utetenge wezi. Waambie waseme sijui nani ni mwizi. Lazima utetenge wezi. Sitetei mwizi. Lakini kila mtu anatetianga mali ni kwake. Okay. Sasa sinu na malaya asha maliza. Wawizi ndio huyo. Afu wa watiaji. Lakini yo app. Iko on. Nimecheki kuna ingino wananiambia hadi friends nearby. Yani ni kaa kab. Ovile weza itisha kab. Tuweza itisha. But, acha mi download na kupigia story. Waenda home. Go talk to Troy. Na nifukuza. Bro. Yani mtu hawezi uwezi kuwa friends na mtu mwenye ako married sasa. Mimi ukishaoa na cut off as a friend. So uli ni cut off. Eh. Hey. Nishai kupiga piga tena kuita twende out zi bro. Ndio uanze kufika saa 2 unataka news kwa club. nataka futa. Ai. Tunaenda saa ngapi? Na ndio 8:40 mse 8:40 hadi ma smokies jaiva kwa club. So una understand. Ndio ma waitress wanapanguza meza. So una understand. Hakuna bro. Ati ujalala Troy amekusumbua usiku mzima umelala club. Na kuita your favorite song Monty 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 tuimbe. Bora nikoona wewe. Ukoona mimi nini unatuvunjia shisha ya usingizi? Data shot text hiyo. Age yangu amefika 34 years, 33 years, 39. Soma kitu anataka basi. 39 ya huyu anataka a bit blunt and aggressive in a way, bro. Mama nda kumchapa hadi 40. Blunt ni kifaa butu. Lakini sasa usikii part zenye niko favorable. Prefers consistency and loyalty. Amanza gani. Amanza gani. Acha tuone. Uwa 34. Kumbu wa mama ndo wajinga. ati sapiosexual. Unajua ngezi mavitu ziko na majina mingi mingi. Be sexually ilikuwa mgani maana ishi kwako jua hata kulipa rent. Boyle mjinga tushie. Ni ukweli God. I swear ni Google.
To prove ando wajinga. Anatetea waizi. Si waizi, niwezi. Hadi unajua mbona una pronoun. Sapio. Sapio sexuality meaning. Trevor una bahati. Ni intelligent people.